abundance. Hey. Me a want, yeah. Me a want. Kuna wale wanadhani ni utani, na bila we siamini. Moyo wangu nimekupa mpenzi, mawazo ukafanya chize. Sawa, umbo lako sawa, mrembo ni wei. And for the first time manzi tunaachia mama ndani ya Kwetu Beats. Ejo mama tunaiachia officially, sawa. For the very first time, amesema Jontez anaiachia manzi. Yes, he has feelings for the women. Sindi umesema? Kabisa. Yeah. Inaitwa mama inarola pande ya Kwetu Beats, ladies and gentlemen, exclusive. Na atakuwa rai shoot. Na shoot next week, eh? Next week. Kali tena zaidi. In the meantime, jamaa, nivurutie kutoka juu kwa mara nyingine. Listen to it, manze. There we go. Yeah, yeah. Mama, ndani ya Kwetu Beats. Scary, baba. Na kumisi moyo nema. Ni kutumi kapa. Ni kuleze maumivu. Nikueleze maumivu ya moyo mama. Nikueleze maumivu ya moyo mama. Aya, mama, oh yeah. Aya, mama, oh yeah. Na ndio hiyo mama manzee, tunai launch official ndani ya Kwetu Beats manzee. Sibin, what's your take on mama? Inaniguza baba. Inanifanya tu nikumbuke mama mzazi. Kabisa. Oh yes. Benjus. Yeah. Ongea na watu wako last words tukiondoka. Yeah. Mimi kwanza nawapenda sana, yani vibaya. Alafu naomba pia muweze kunipa support. Yeah. Muziki bila support inakuwa noma. Kabisa. Yeah. Subscribe YouTube channel inaitwa? Kila mali inaitwa kama X Benjus. X B E N J O E S. Kweli. Pale unapatana na mama. X Benjus. Yeah. So sawa.